Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatambua kuwa tarehe 3 na 4 mwezi huu Agosti 2024 timu maarufu za jiji la Dar es Salaam na za Tanzania zitakuwa na michezo yao maalum ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tarehe 3 mwezi Agosti mwaka huu wa 2024 kutakuwa na mchezo kati ya Simba na APR ya Rwanda ambao unatarajiwa kuanza saa 1 za usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kufuatia mchezo huo, jeshi la polisi kanda maalum limefuatilia na kubaini kuwa tiketi za mchezo huo zimeuzwa kwa kutumia mfumo wa kielektroniki na haitarajiwi kwamba pale uwanjani kutakuwa na mauzo ya tiketi kuhusiana na mchezo huo. Barabara ya Duse na Takukuru pale Temeke kuelekea uwanja wa Taifa itafungwa kwa muda siku hiyo ya tarehe 3 na tarehe 4 ili kuweka mifumo mizuri ya magari kuingia na kutoka kwenye uwanja wa Taifa kwa kupitia kwenye barabara ya Mandela kutokea kwenye taa za uhasibu kuja uwanja wa Taifa, lakini pia barabara ya uhasibu kuja uwanja wa Taifa na barabara ile ya Kilwa Road kuja kwenye taa za uhasibu kuja paka uwanja wa Taifa. Ulinzi katika mechi hiyo ya Simba na APR, lakini pia ile ya tarehe 4 ya Yanga na Red Arrows utaimarishwa kwa hali ya juu, na silaha za moto haziruhusiwi kuingia katika uwanja huo, lakini pia hiyo ni pamoja na vitu vingine ambavyo vina mahusiano ya kuwa silaha kama visu, panga, mikuki, vyote havitaruhusiwa watu kuingia navyo kwenye uwanja huo. Mabegi makubwa pia hayatapata fursa ya kuingizwa kwenye uwanja huo. Magari 250 yenye kadi maalum yataruhusiwa kuingia kwenye uwanja wa Taifa, na hii inamaanisha kuwa mtu kuwa na tiketi na gari wakati hana kadi maalum ya gari kuingia kwenye uwanja wa Taifa hataruhusiwa kuingia na gari hilo kwenye uwanja wa Taifa ambao ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Jeshi linasisitiza kuwa usipokuwa na kadi maalum ya gari ni busara ukaliweka nje ya uwanja wa Taifa, sehemu ambayo unaiona itakuwa ni salama kwa gari lako na wewe uingie kwa kutumia tiketi yako. Jeshi la polisi linasisitiza pia kuwa ni vema mashabiki wa timu zote hizi mbili, yani zile za mchezo wa tarehe 3 na tarehe 4, kwa maana Yanga na Simba, kila moja ikikabili timu yake wakawa na ushangiliaji ambao ni wa kistaarabu, lakini tunawakumbusha kuwa jeshi la polisi litaongeza umakini kuhakikisha kwamba usalama wakati wa burudani hizo unakuwa ni wa hali ya juu na watu wanakuwa katika mazingira yasiyokuwa na hofu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linasisitiza mechi kati ya Simba na APR ya tarehe 3 mwezi Agosti mwaka huu na ile ya Yanga na Red Arrows ya Zambia ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi Agosti mwaka huu wa 2024 zote zitachezwa katika mazingira yaliyo salama na ulinzi utaimarishwa
kabla, wakati na baada ya mchezo huo, ili mashabiki wote watakao shiriki katika michezo yote hiyo miwili waweze kuingia uwanjani, washiriki vizuri kwa michezo yao na watoke salama paka pale maeneo wanayokwenda kuhusiana na taratibu zao mara baada ya mchezo huo.